Tuingie kwa ngoma. Baishilaeli. Piga kinanda bado amesahau vitu vya kumbukiza. Mkono hutaweza. Niache silaha. Iba kiimirisho. Ega imu nikaanza rasho na kutimbuta. Baishilaeli baletile miloko. Baishilaeli baletile miloko. Ilola ombele. Uletile mbele. Ebe ilola onyuma. Basole koto bale boti o alwa kena lwande. Bolo acha imara musa. Baishilaeli Yeah.
katika kitabu cha Warumi ile sura ya 12 mstari wa 9. Tusome mu kitabu cha Warumi katika jina la Yesu. Inchi na vyote vijazavyo ni mali ya Bwana. Dunia na wote wakaao ndani yake, maana ameiweka misingi yake juu ya bahari na juu ya mito ya maji. Aliithibitisha. Ni nani atakayepanda katika mlima wa Bwana? Ni nani atakayesimama katika patakatifu pake? Galatia 6:9. Galatia 5:9. Uandisha masecha wako wapi? Galatia 6:9. Twende kwa. Abanditse bugungere muri hehe? Galatia 6:9. Tena tusichoke katika kutenda mema, maana tutavuna kwa wakati wake tusipozimia roho. Haya, Malaki. Kwa kubiswa nima na Malaki? Malaki 3:10. Inasema, leteni zaka kamili galani, ili kiwemo chakula katika nyumba yangu. Mkanijaribu kwa njia hiyo, asema Bwana wa majeshi. Mjue kama sitawafungulia madirisha ya mbinguni na kuwamwagieni baraka mbinguni. Kuwamwagieni baraka mbinguni hata isiwepo nafasi ya kutosha au la. Kumi na moja anasema, nami kwa ajili yenu nitamkemea yeye alaye, wala hataharibu mazao ya ardhi yenu, wala mzabibu wenu hautapukutisha matunda yake kabla ya wakati wake katika mashamba, asema Bwana wa majeshi. 13. Maneno yenu yamekuwa magumu juu yangu, asema Bwana. Lakini nyinyi wasema, tumesema maneno juu yako kwa namna gani? Mmesema kumtumikia Mungu hakuna faida. Na tumepata faida gani kwa kuyashika maagizo yake na kwa kwenda kwa huzuni mbele za Bwana wa majeshi? 15. Na sasa twasema ya kwamba wenye kiburi ndio walio heri. Naam. Watendao uovu ndio wajengwao. Naam. Wamjaribuo Mungu ndio waponyao. Wanesa sifiwe. Amen. Fundi mitambo. Ninda kigana sasa. Habari mwinga vyuma ndumwane kugwana chana. Kigana tenge. Tunganya ulio mwanya kugwana. Hallelujah. Biblia Zaburi imesema majani. Biblia Zaburi buzengo ijati. Nguo imuzo. Maji amazi. Majengo nyubakwa. Miti ibiti. Vyote ni vya nani? Vyote ni vya Mungu. Na kama ni vya Mungu, sisi tunaitwa ni walinzi wa mali ya nani? Mbega ni walinzi mara tukaka tuitwa abalinzi b'imali. Bibi kumbutuzi bwande. Mali ni zetu, ni za Mungu. Bega ubutuzi bwacu mubwacu cyangwa n'ubw'Imana. Sasa kama ni zetu, sisi tunaitwa walinzi, sivyo? Nima alivyata ni vyacu twatwitwa ababicungera. Tuko pamoja. Tulikume. Galatia akasema kwamba katika mali ile tumepewa kuwa walinzi, ambao ni mali ya Mungu, tusichoke kutenda mema. Muri Galatia na wabuza ati ivyo vyose twahawe n'ubutunzi bw'Imana, kandi natwe twahawe kugira ngo tubulinde. Nukuvuga nituruhishwe n'ugukora ibyiza. Mara nyingi wanadamu wanachoka, anapomsaidia huyu, anapomsaidia ule, hanakuwa na masababu ya kuchoka. Ibyo kinini abana abantu turaruha yafashije urya agafasha nuriya usanga avise ibyitwaza byukuruha. Kwa hiyo Malaki amesema kwamba tumjaribu Mungu kwa njia hii
Maraki yavuze ngo tugeragereza imana tugeragereshe imana tubishije muri ubu buryo hatuna mtu anayetaka kujaribiwa mbega na muntu atenee kugeragezwa utasikia hata mainjili huko wanawake wanasema tijaribu tijaribu ina maana yeye hataki kujaribiwa nukuvuga uzokumbana muri bibilia bihugu ariko baravuga ati kigeragezo iki kigeragezo bantu bagomba kugeragezwa hata Yesu hakutaka kujaribiwa kwenye Mathayo 4 na Yesu ni yabanze kugeragezwa haja Mathayo igice cha 4 alimwambia shetani imeandikwa usimjaribu Bwana Mungu wako yabwiye shetani ngo nukageragezwa wala imana yawe lakini kwa malaika amesema nijaribu mimi kwa njia hii aliko malaika wayabuza ati nimubingeragereshe muri ubu buryo ni njia gani baba ni buryo bwahe Baba tujibu ni njia gani ambayo Mungu ameruhusu ajaribiwe? Musiba naye twishure. Mega ni nziria imara yabuza mundi baigeregere. Tujibu hapo. Ni tukabenyishu ngaho. Yesu asifiwe. Amen. Na kama tunajua ni njia kutoa niombe mkutano mzima samani kujaribu kuinuka tufanye kamchezo kadogo. Ni pale rero arugutanga sabe ikorano byose rizima mumbabane ariko Tugira mbo tuge hasi twese Walio pande uge ukeni uko Abali muriki nihana ni mhindu kila murabe haria Walio pande uge ukeni uko Abalonga hana wa hindu kila murabe haria Walio pande uge ukeni uko Nama hindu kila murabe yo Sasa simiwa atatuangalia uko Sasa abanya kuba wa muraturaba haki Tutakacho kifanya Tutapiga kishindo kwa nguvu chini na kupiga makofi ya kuzomea ili tunyanganye mali zote ambazo shetani anazo nukuvuga hicho tukomba tukore tukomba tubuzi migele chane hanyuma tuja tubuzu kwa mochane filango tutware ije tatari jesa vise kwa hiyo tutakwenda kunyanganya kwa kishindo na kuzomea na kupiga makofi tutahesabu kupiga tulanda kubuzi migele chane hanyuma tuja tuzome rachane cha tukoma mashi tunarura tunaweza hesabu moja tuanze na bodi kuu ya kata tutaure nungwa marukuru kikambi kwa heshima kubwa mtuba ilo kirengaje tuombe bodi kuu ya kambi simame leka tusabe ugwa marukuru kikambi rufyaguruke mbao hao watatupa mwelekeo ulio mzuri tumewasimamisha ili muwaone kama wapo na wenyewe watajivunia nini ila wanawasimama tu ili muwaone kama wapo hapa barabara barabaruka kugira ngo muone ko bari ngaha haya wazee keti batama mubyagire tunaanza na rambe yetu katika piganio ulio tulio hapa tuanze kwanza na sisi ubwitanzi turatangurana na twebwe ngaha Niombe msigo uliopo kwa ajili ya kufanikisha jambo hili usogee. Sawe akakemanikaza niwe kugira ngo tutakure kikwagwa mushobora kukiregeza hano. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Tunaanza kupasua mbingu. Tunaanza nyanganya mali zetu kwa ajili ya kufanikisha mpango. Tunatangu ya kutwali vyacu kugira ngo dushitane numero. Hii kwa jina lingine wataalamu wanaliita sijui ni wape wale wazefu zaidi kwa sababu mimi ninazoea kupiga tu hata wale ndo zizi langu mimi na mimi kiongozi wa kwaya ile imeitwa upendo ili hinga mbele za mamenyereye mabivuke Bwana Yesu asifiwe Amen Bwana Yesu asifiwe Amina Naona Mungu mnaitika sasa vile mnapenda sasa vile mpeni Ndabona Muriko muritabira hukumengo ni mubikunze hukumengo murabikunze Mnapenda ompeni Murabikunda cyane ni mubikunze Bwana Yesu asifiwe Amen Bwana Yesu asifiwe Amen Tofina bigara kwa Yesu
Kristo. Sawa kama zile zijafanya maono. Mungu amiri mubaruka rufisi mishuro. Nimepewa Michael nitate kila kitu ambacho kiko hapa. Mpawe indani nitamajwi kugira ngo mvuge buri kintu cyose kiraha. Tunashukuru kwanza wazee wote waliotualika mali hapa. Tushimiye abatama bose baturaritse kugira ngo dushobore gushikanga aha. Kwa kweli haikuwa jambo rahisi. Nukuvuma ni byari bintu bisanzwe. Lakini kwa mafunuo aliyopata na maono aliko kumishuro ni mbono yarose wakaona ni vema na sisi tuwe hapa leo. Bacha babana yuko na twe ajiolojiza kugira ngo tubega. Kwa kile mulicho nacho kwa kidyo mufise wa uwezo utakaoenda nao kubushobozi mushobora kujana nabwo na sisi leo tunaenda na uwezo kama huu. Ni ngombwa na twe tushobora kugira kurubwa mushobora. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Uwezo wetu ni kama ifuatavyo. Mia. Iki ni kimwe cha kiri mirasire y'izuba gifite ubushobozi bwa megawati jana. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Ilisikia lisemekana kwamba ni arambe inahusu vyombo vya kanisa. Jewe numvise yuko ari ubwitanzi bujanye n'ibikorwa by'ishenge n'ibyuma by'ishengero. Kwa sekta ya sita. Aha kugungira kwa gatandatu. Atujaisha. Twebwe niturarangiza tunapia bateri kandi turafise icyo bita ibeteri. Bateri ni ampere 70. Ibeteri nayo ko ifise ampere 70. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Bateri yenyewe sio ya mai, ni ya gas. Ibeteri si ya mazi, ni ya putre. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Wewe atukushie hapo. Nukuvuka nitwarangire jaho. Ilisemekana kwamba nenda kwa uwezo ulio. Twumvisemo usaje sana. Jana ubushobozi wewe ufise umwami Yesu atufashe cyane. Kwa hiyo hapa kuko pia na kamba. Kandi ngaha hariho n'urutsinga rw'amashanyarazi. Izi kamba ni metre 5. Izi shanyarazi nazo ni metero 5. Zitasaidia kwa kuunganisha huko kwenye sola ili ipate moto. Izi nazo zikufasha kugira moto kweli umuri utangwa n'umurasire w'izuba kwinjiza ndamu ibeteri. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Atukushina sema kana nenda kwa uwezo ulio. Kumesema kwenda kumjenda Janu mushobozi ufise bado tuko msafari. Nukumbuka nubu turacyari mu rugendo. Atukushia hapo tuko pia na flashes. Nitwarangirije ngaho turafise nibyo bita flashes ngizi. Izi ni flashes mbili. Izi ni flashes zibiri. Ina flashes ya viwango vya GB 16. Buri flashes yose ifite mushobozi Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Tunafanya hivi kwa utukufu wa nani? Kwa kuzidi ili kuja kuduima zende. Wewe tulijisikia kwamba ni vema tushiriki pamoja na ndugu zetu katika Kristo Yesu. Kumbi sekopto batiza kugira ngo twifashikanye na bene data mu kuhesi cyubahiro umwami Yesu Kristo. Naamini mwe penye kuwa hapa itapokuwa wenda wa kufika au wengine watatu walizuiliwa. Niumvira benshi nao bari ngaha ariho abandi batashobora gushika ngaha. Uwezo mlio nao ndio mwaleta hapa. Nukuvuga abashite ngaha ubushobozi mufise nibwo bwatumye muza ngaha. Kwa hiyo si atuyaisha. Bwana Yesu atusaidie sana. Kubwije twari turarangiza umwami Yesu atufashe cyane. Najua pale huko uwezo bado upo. Niumvira yuko ngaho ubushobozi buracyariho. Na usinyone kwamba nakawia sana. Nubane ngo ndatefe cyane. Niko naenda kwa uwezo nilio. Niko nagenda mndagenda n'ubushobozi vise. Niko tunaenda vijana wenye maono kwa uwezo tulio. Ubaruka kwemeshura tuliko tunajana ubushobozi. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Kwa hiyo ijapokuwa hapa tumetoa sola, bateri, flash pamoja na kamba, tunaongeza pia na 1050. Na tunaongeza tibihumbi 150. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Na nitaomba mwenye kuandika asiandike kwa sababu tutaacha kisi tunatoa hivi na hii hapa tutaiacha. Na sasa uandike ndio andike huku tutanze mimi 150 kwamba ni tukopesha tukenda tuta. Najua pia na wako na uwezo wenyewe unakuja nao hapa. Na wewe ni mfisi ubushobozi, ubushobozi wazanye ngawa. Na ikiwa utasema sema mimi nitatoa sijui
nitaandika kidogo lakini uwe mwaminifu kwa yale utakayoandikisha. Nawe wakati ndatanga mugabo vyandikwe ube urumwizerwa kuri birya uzoba wasezeranye. Hapo ndo tena kuziona baraka za Bwana. Kandi aho niho uzoshobora kubona imigisha iva kumana. Bwana Yesu asifiwe sana. Umamesa imbazo chane. Kwa hiyo tunaenda kwa kumaliza maliza ni kwamba tutakapokuwa tunaandika pia nyakati tutakapofika kulingana na musika orodha tutaacha kanisa hapa itashughulika. Kubwivyo nao tuzakuja na turaandika bivanye nubi nubirongoye urutonde turataka kurusika ngaha. Lakini kwa we ule uwezo wenyewe ulipia nao uache hapa. Nawe burya mushobozi ufise ushobora kumusiga ngaha. Usirudie nao. Nukuvuga burya mushobozi n'ubujane. Ukirudia nao sio mapenzi ya Mungu. Burya mushobozi n'ubujana n'uzabukoze vya Imani gomba. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Kwa hiyo nashukuru sana na tunashukuru kama vile kundi la vijana wenye maono kwa kutukaribisha kwa furaha, na sisi tumekuja pia kwa furaha kwa maana tunajua tuko pamoja na bandu wetu katika Yesu Kristo sababu safari yetu ni moja. Kwa hivyo tunashimye cyane kuba mwaduhaye ikaze twebwe ugwaruka rufise imbono kuba mwaduhaye ikaze twebwe Imani Bahezege. Sasa hatujui atakayepokea hizo kunisha toa zote hatujui atakayepokea. Ni kushobora kumenya ati mega uza kwa kira ubu bushimwe bwose dutanze ni nde ari hehe. Vanessa Sifio! Amen! Ndiyo mambo ya Mungu wai. Ndiyo nivyo niko kwa vimana. Wamesema tuende na uwezo tulio nao. Babu zongo tugenda na mshowa zitufise. Na hapa kwa kuwapa miskwanji ni lazima tufanye kitu. Ni ngombwa dukore bishoboka. Lazima tufanye kitu. Ni ngombwa dukore bishoboka. Kule nyumbani kwetu kuna watoto mmoja anasemaka fia. Hari watu hari habana bavuga ngo nkuko bivuze none ho mwabyumvise. Anasemaka fia. Kama ni makara. Na mzengo huwa nyigane? Pale nyumbani kwetu kuna watoto nasemeka fio kama ule makala. Hari watu wale hapa na wapuka ngo fio kama ule makala. Bwana Yesu asifiwe. Tuone wenye kwenye nguvu sasa hapa. Bwana Yesu asifiwe. Ige mzee wetu basi bodi kuu tujaribu kuinuka ili tuanze kuangalia ni nguvu gani na uwezo gani nilionao kwa kuwezesha vyombo hivi. Kubwita uongozi mkuru mutaguruke kugira ngo tubone ubushobozi mufise kugushobora kuronga ivyo kore. Bwana hawatakale nyongere nyakele ole. Bwana hawatakale nyongere nyakele ole. Mama yetu amesimama piga vigelegele. Tuna hapa nafasi ili waongee neno kulingana na uwezo walionao kwa kuwezesha vyombo hivi. Tuna mahali umwanya kugira ngo bavuge ubushobozi kugushobora kuronka ibikoresho hivi. Bwana Yesu asifiwe, kanisa la Bwana. Amina. Ruhusu kwanza nirudi nyuma kabla sijatamka tutakwenda kutunza vipi hivi vyombo. Yeah. Naamini ya kwamba kila mpesa anajua hatua ambayo tayari tumejipiga mpaka tufike kupata hili jengo tulionalo. Licha ya kuwa ni ndogo na sekta hii ya sita. Munyemereye mayasubiri nyuma gato. Uri mpepa wese arazi ukuntu twikubise kugira ngo turonke inyubakwa mubona ngayo kugengereka gatandatu. Kumbukeni kuna miaka miwili zaidi tumekuja hapa kufanya injili tukiwa chini ya muti hapa nyuma kidogo. Mwibuka yuko inyuma y'imyaka ibiri renganye twashobora kuza ngaha kuvuga ubutumwa twari muzi igitsa
kwani ngai nyuma gato ili jengo lilikuwa ni bado nyuma kwani hadi bwaboneke na sekta hii ilikuwa ni bado kwani ni sekta hii hadi bwaboneke lakini kwa sababu ni makusudi ya Mungu ameruhusu jengo hili liwepo baada ya mkutano ule wa injili aliko kukopa kugomba kwa imana imana yareme yuko nyumako imeoneka ngaha tuwezi ya kufuka mkaha baadaye sasa tukapata hili jengo ndogo kama unavyoona liona mukadi kanya turaza gukurikira inyuma kono imuko muyibana nga lakini hatuwezi kuendelea kukaa na jengo kama hili aliko nitutoshobora kuguma dufise inyuma ko ngiyi nimesema kwamba sekta zote za pefe na rugusu zote ni sawa navuze yuko inyuma kwa zose za pefe na inyuma rugusu zose zimezeleza kumama sekta yose na hata hatutakubali sekta hii baki nyuma zingine kandi nitutokwemera yuko hii sekta nayo izoguma ili nyuma izindi nakumbuka mwezi wa pili tariki 9 tulikuwa kwenye sekta ya 5 kule chini sana tulibuka yuko tariki 5 zuka kwa kabiri kwari hali ya kwa sekta ya 5 na ndipo tumetangaziana kwamba kipindi hiki tutakuwa kwenye sekta hii ya 6 kandi niho twahanye ndariko tuvugana yuko muri iki gihe tuzoba turi ngaha kuri sekta ya 6 na siku za usoni tutawatangazia wapendwa kwamba tutakuwa kwenye sekta ya 4 kandi mugihe kiri mbere bagenzi tuwara watangaliza yuko tuzoba turi ku sekta ya 4 tutawatangazia tarehe kamili kwa kuenda kusaidiwa na kuinua sekta ya 4 tuzobabwira itariki runaka tuzoba twagiye gufasha no gushira hejuru sekta ya 4 kwa hiyo hatuna sekta ya kubaki nyuma kubwijyo na bwunge dufisa kugusigara nyuma ninashukuru sana kwa vijana wenye maono kwa neno la Mungu ambao wametuletea ndashimia cyane ugwaruka gwimishuro kubutuma bwiza bw'ijambo ry'Imana Tuzaniyo. Unajua wana wa Mungu, Mungu ni Mungu. Mumenye wana imana, imana ni imamu. Anajua kwa eneo hili na kwa muda huu, neno linalofaka wana wangu ni hili. Imana wera menye yuko, kumanya huu, numusi huyu, itambaliza kukikwa ngaha, nikizo kule kwa ngaha. Kukumbusha kijana, kukumbusha baba, kukumbusha komba, ndani yake kuna uwezo. Kuibutsa ugwaruka, kuibutsa umushinga nae numu mama, ubushobozi afite muri we. Hakuna la kujizarau komba, je mimi nitaweza? Na murashobora kwikengera mvuga ati mbega je nzobishobora? Lakini Mungu kupitia watumishi wake anatukumbusha na kukumbusha na wewe kwamba ndani yako kuna uwezo. Biciye kumukazi w'Imana, Imana yanyibukije yakwibukije yuko dufise ubasha. Usizizarau sasa. Rero ni witegere. Najua ya kwamba kama ulimwengu leo unataharuki hata viongozi wakuwa na taharuki, yawezekana wewe una taharuki kwa sababu ya janga la corona. Isi yose n'abarongozi bose bahagaritse imitima, birashoboka nawe ukaba uhagaritse umutima ku bwa corona. Unajiuliza kesho itakuwaje kwangu, kesho itakuwaje kwangu. Wewe urashobora kuyumvira ati mbega je bizaba bimeze gute kuri jewe. Nimekwambia juzi kwamba jitwike damu ya Yesu, uwe ndani ya Yesu, Mungu atakupigania. Hivyo harendanye na kubwira ati wikorera maraso ya Kristo Yesu kadi ni wikorera Imana hizo kukwania. Lakini kama utadharau damu ya Yesu, sijui matokeo yako yatakuwaje. Aliko tutikorera maraso ya Kristo Yesu simenya ati ingaruka yawe zobia. Lakini kwa damu ya Yesu Kristo sisi sote na ushindi. Aliko kwa maraso ya Kristo Yesu twese dufite intsinzi. Tunashukuru sana vijana watumishi wa Mungu. Turabashimiye cyane gwaruka bakozi b'Imana. Kwa neno ambalo Mungu ameweka ndani ya mioyo yenu. Kwa ijambo Imana ashize mu mishaha yanyu. Kutuletea kugira ngo mulituzanire, tuamusha kugira ngo mudukangure, na kipindi ambacho walio wengi wanajiuliza itakuwaje kesho sababu ya corona, na mumwanya abantu benshi bariko bariyumvira ati mbega cyo bizogenda gute kubwa corona, lakini kutukumbusha kwamba ndani yetu tuna uwezo. Ariko mukamwa twibukije ko muri twebwe dufise ubushobozi. Ronda kila umoja ile mkono yake sema ndani yangu kuna uwezo. Ndani uwezo ndizo kubaka mukati muri twebwe dufise ubushobozi. Ndani yangu kuna uwezo. Rudia tena. Una uwezo baba, una uwezo mama, una uwezo kijana, hata mtoto mdogo kama Daudi, usijizara, una uwezo ndani ya wewe. Ulinubushobozi mushinga ntae, ulinubushobozi mukenyeze, ulinubushobozi gwaruka, n'umwana muto nka Daudi, muriwe alinubushobozi. Nimeshukuru sana sijui nianzie wapi leo. Nashinde cyane sinoshobora kubona tumerehe uyu munsi. Aya watumishi wa Mungu wamenirudisha nyuma kutafakari kazi ambayo ameifanya mfalme Hiramu wa Tiro.
Wakati alipata taarifa kwamba Sulemani yuko anajenga hekalu kule Yerusalemu. Taarifa zilivyomfikia akasema na mimi siwezi nikakosa kumchangia mfalme Sulemani kwa ujenzi ule. Na wao walipopata hizi taarifa wakasema kwamba vijana wenye maono hatuwezi kukosa kuinua sekta ya sita. Mungu wa mbinguni kweli vijana awabariki sana. Imana mwijuru kwa ruka ibeza kila chani. Awaongeze awazidishe kwa maono zaidi. Kani ishishikare kubongera imbono zirenze. Imana ibeza kila chani. Kani tulizera yuko imishono chani imbono za imitizahere ranga kubongera kakata ntumuse. Bwana Yesu atukuzwe. Niombe kusema kwa niaba ya bodi ya kambi. Reka mvuge kwa uburongozi bukuru kikambi. Nikisema baada ya hapo tena nitasema kwa niaba ya mtu mwingine. Ninaza kuvuga inyuma yao, naza kuvuga kugumuru waliwe wese. Ili kwamba sisimame simame hapa. Nitagize. Kugira mbosi ngo memaka zengaha ndangize. Kwa niaba ya kambi. Kuki kambi na tunakwenda na uwezo tulio turagenda n'ubushobozi dufise uwezo tulio nao kwenye rambe hii tunatoa laki ubushobozi dufise kurudi tarati turatangira kubikana. Bwana Yesu atukuzwe. Bwana Yesu atimidiwe. Niombe kusema kwa sababu ya mtu mwingine ambaye amekosa nauli ya kufika hapa. Nekambuke kugundi yabuze itike ishobora kumushikana ngaha. Amekosa nauli ya kufika hapa akanituma niseme kwa niaba yake. Yabuze itike mushikana ngaha taranu mango mvuge kubwiwe. Huyu mtumishi anaitwa Mwitono Hosea. Mukozi w'Imana anaitwa ukamwambise Mwitono Hosea. Ameshirikishwa iya rambe ya leo. Nukumuka ya rao ndariko muru mbukita zibu yu musi. Na akaona naye achangie kwa uwezo alio. Kwa wana yuka na wesho na kutanga kutia fise. Kwa uwezo alio nao ndugu. Kushu wa tafise wa mwena data. Amechangia laki mbili. Bwana Yesu atukuzwe. Shangilia Yesu kwa makofi. Bwana Yesu atukuzwe sana. Niombe kusema hiki kama katibu. Unaposimama hapa useme kulingana na muda ambao tumepewa na serikali. Inchi si ya kwetu. Usimama hapa useme kile ambacho umekitaka. Watie wengine na muda sawa. Ukikiria watu wafunga hanyuma uhere zumanya mandi. Ili tusiwe kwazo kwa serikali. Kila mtu tumiki tsinda za muri leta. Bwana tukuzwe sana. Umama hela uko cha. Amen. Bibe bityo. Bwana sifiwe. Amen. Jo wazee wetu hawa tunaendelea kushuka. Hapa ni watama watu. Tunasishika na tuwa ndani tunanuka. Kuna bembeni kuna kamba na samaka. Na lukinda tenga enda. Enda ena ela. Na lukinda tenga enda. Enda ena ela. Na lukinda tenga enda. Eee! Ndewa nani hawa? Ndewa kina mama? Abani baanda madaba na makenye. Ndewa kina mama? Abani baanda. Bodi kuu ya kambi. Isimame ya kina mama. Ubuwa kwa lukuru kwa kambi kwa makenye zinabo. Babeha. Bodi ya kambi ya kina mama. Simameni, kamati ya kina mama, simameni, mkafani kidogo unalo kina tengia enda, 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 hehehe, sema kwa wezo mlio nao mama. Munga kuhusha watimofisa mpenyezi. Oru wa Yesu.
Niaba ya kina mama kambi tunachangiza 1050 na Mungu awabariki. Vijana mmekubali tuna nguvu. Bodi ya kambi kwa sababu vijana tuna nguvu. Hatutafanya kama alivyofanya mama na wa baba. Tutaita mmoja mmoja bodi ya kambi watuonyeshe uwezo walionao, kwa sababu kila kitu ni mali ya nani? Ubaoni walinzi wa nani? Basi bodi vijana kambi mtasimama mmoja mmoja, tutuhakikishe mmenea usonye kwa uwezo mlionao. Ubaruka muhame murahabura bahasu muma wese kugira ngo barekane umushobazi mufise kandi munyarutse. Karibuni vijana kambi bodi mmoja mmoja. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Vijana tupo. Asante sana kabisa. Tunatoa kwa uwezo tulio na. Tunataka mshawazi mvuke kabisa. Amen, amen, amen. Kani mimebitiko, mimebitiko. Kwa niaba ya vijana kambi nasi tumetoa shilingi 20,000. Bwana Yesu asifiwe. Hapo mwenyekiti, mmetoa kwa sababu ya kambi, ya kambi mzima, yani uongozi mzima, sivyo? Sivyo? Kamati ya vijana 2025. Na tuna uwezo tulionao. Kwa jina mwenyekiti, mwenyekiti makamu, mweka hazina, kila mmoja atatamka kwa neno. Anza wewe. Tangura wewe. Bwana Yesu asifiwe. Nimeongeza 5,000 juu. Nimeongeza 5,000 juu. Aya, mwenyekiti makamu. Itegera. Mwenyekiti makamu wa vijana kambi. Itegera ule, nyarupe nyarupe nyarupe. Ni mmoja mmoja kambi yenu kama mlivyo watu saba, kila mmoja atamke neno. Namuombe, namuombe uko mpira ndugu, unaweza kukupiga. Wale wote asifiwe. Natoa 5,000. Asante. Nani anataka 5,000? Murakoze. Wewe ndio mwenyekiti makamu. Wewe chegera. Mwenyekiti makamu. Wewe ni chegera. Mwenyekiti yuko wapi? Wewe uli chegera. Ah, mwenyekiti anapendeza. Asante, asante. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Hallelujah. Amen. Ndio. Katibu alimesema 20,000 na 5,000. Kiongozi akasema 5,000. Imekuwa ngapi? 30. Haya, tunaongeza 10,000 inakuwa 40. Haya, mwandishi, mwandishi tayari, mweka hazina, umlete, mweka hazina, umlete, mweka hazina, umenya vigenga. Uwezo tulionao tuna kutafuta mama, kama ni mama mweka zile ukwati mshoma tutopesa tu washauri wapo abantu zinamulio washauri wapo abantu zimulio washauri vijana kambi wapo abantu zimungambe ubaruka mulio waje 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 nyara kazi nyarupa nyarupa kugira kufanya kwa washauri wa kwapi abantu zimuri yakuna babana Yesu asifiwe. Amen. Bashauri bamukwela iko abantu bashauri bamekwe iko. Amen. Haya, bodi sekta ya kwanza, bodi ya sekta ya kwanza, tena wazee wetu wao. Bodi ya stasio ya kwanza ugwago rukuru go kukungira kwa 5 ubwa mbere nako. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Kwa niaba ya washauri wa kambi natoa 5,000. Kugabanuze bo mu kambi natanga 5,000. Washauri wa kambi vijana. Ah, bodi ya wazee wetu sekta ya kwanza. Karibu.
mwite katibu Jeremia mahali alipo afike acha achira mama kare umwanditsi Jeremia ahari ngo acera nyaruke kwani yaba wachungaji wa seti ya kwanza mnabaki hapo watakwenda kuwakilisha na mpa katibu ndiye atakwenda kusema seti ya kwanza itasupport jambo hili kwa njia gani ndahereza umwanditsi kugira ngo ashore mu kugati ubungere bwa mbere nabwo buzotanga mu bicuro rangisho mu buryo bwa Bwana Yesu asifiwe amen imanishiwe amen tupo na mzee wangu achera mtunza sina wangu nikomana mutamachera umulisi wangu mnyabigega pamoja na majukumu ya section ya kwanza lakini ili kuwa support wenzetu wa section ya 6 amani mnyabikogwa mgezanje kugira ngo dushobore kubata bodi ya section ya kwanza tunatoa 1050 za shilingi tunatanga inyongeza 5 ya mashilingi haya usichoke kupiga makofi jamani na vigeregere bagenzi nimuruhe Mungu koma mashara mukuvuta akaruru kukunesha tunapozipata 2000 5000 tunapiga kwa sababu tumekwenda kunyang'anya tufilete kwa Yesu hiyo turose bibili tange igihumbi turaje kukoma mashi kuko tuliko turanyaga tuza na muri Yesu Bwana Yesu asifiwe sekta ya pili wazee wetu hao abarongoza kupunga ruka kamili abataba watu abo ndio akipungwa Bwana Yesu asifiwe amen Bwana Yesu atukuzwe amen wa Yesu amen niombe kwa upande wa sekta ya pili nikamuka kuhane kwa sekta ya kamili kwa kuweza kuwezesha huduma hii ya changizo ya vyombo Mungu shobora kushoboza ikikoba chukutanga kugira ngo tuguri bitonga ifura ranyisho ambavyo vinampa Mungu utukufu na vyo ni bizo imani chuba hilo tunakwenda kutoa shilingi 50,000 na sisi pia tunatanga na 2,500 baba huyo Bwana Yesu asifiwe nao ndo tunautumikisha umushobozi dufise niko tuliko turakoresha ukiubana uwezo ulionao utapiga yowe ubwo mushobozi ni wa mugumbira uzotangura kuvuza induru ninasema kwa mamlaka tulionayo toka Bwana naboze ngo mubushobozi dufise muva kumwami Yesu kwa hiyo Mungu amesema ni jaribuni kwa njia hii kumbwizo imani yako za tena ni mubingaragereshe luka unjaribu Mungu basi kugira kuigaragete simu ulionayo usijibane nijaribu kwa njia hii hivyo nubi kumye wewe uone kama miradi yako itafanikiwa nubi ngeragereza kugira ngo urabe yuko imigambi yawe itazo perimbere bodi sekta ya tatu wazee karibuni abarongozi bakuru bakufungira kwa gatatu muri na batama nabamuza ndababone bodi sekta ya tatu abarongozi bakuru bakufungira kwa gatatu abona batama rero ndiko ndakuzi vijana waimbaji wengine wote mkutani wao mnakusanya kusabu sababu tutafanya wewe inuka milioni ngapi Limana aishimwe bodi sekta ya nne ubungere bwa kane uburongozi Bwana Yesu nasifiwe amen ndio kwa niaba ya sekta ine mimi na mke wangu tayari tuna 10,000 tutachangia kwenye vyombo sekta nzima wewe na mke wako mmetoa hiyo sekta sasa haya utanikumbusha wakija tutafanya mambo bodi sekta ya tano ubunge na baga tano barongozi babo mwini sekta ya tano shangilia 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 Sisi sekta ya tano tunatoa 10,000
tano. Na tuwa tuwa tazi wibu chumi na mitano. Awa kukunga rukaka tano. Mwondi sekta ya sita. Awa nga kukunga rukaka tano tunangu wa rongozi. Awa ndio wenyeji. Samia wenyeji wenyeji wenyeji. Pamoja kwa mimi nina upani ni kijana. Mimi ndo mwenye kiti vijana pale CP kambi. Waruka naho nanje mubona mfise uruhara ariko buhanza nanje ndugaruka. Kwa hiyo ninapokuona na dusha kuzembea zembea kama vile unanikwaza. Ubinje hiyo mboje uri kuna samara uri kuranzitaza. Naomba kijana uchangamke. Nakusabye wewe waruka kugira ngo sisi tupe. Sisi tuna nguvu. Twaba tuli ni mwezi. Vigegezi ni kushinda. Kwanza tunatoa 30. Tunataka kuna mtu mchimoto kwa sababu naona.
Kwa niaba ya sekta ya nne vijana tunatoa 10,000. Kuna msaada tumeupokea kutoka kwa mchungaji wa kanisa la Pefa kule Kagunga. Tumemhabarisha taarifa hii ya kazi ya Mungu hapa. Akasema lazima atoe kile alicho nacho. Hata kwamba yuko Kagunga lakini leo kiroho tuko naye. Anaitwa mchungaji Stefania Ashingwa Gwatamba, ametoa shilingi 10,000. Nasimisha mchungaji. Haleluya. Tena sana mzee. Mali kijana tutapata sana kesho siku. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kweli nampenda sana mwalimu wangu. Nani nakunda tano mwalimu wangu? Unumwesha wanje? Mtoto wangu. Nimeanza kuimba kwa 2002 ambe. Natangwa kulimba mwana na 2002 na kabiri mli ambe. Kiukweli nimefurahi. Kiukweli ndaneza nimefurahi. Kuna wana yupo kwenye huduma hii. Kuma aliga mli kilikoba. Naitwa Hamisi. Naitwa Hamisi. Nitachangiza 10,000. Nanje natangi mchukua. Kesi. Kereza sushi. Bwana Yesu asifiwe. Oh, my God.